Tangu 1992 mimi nimekuwa kwa serikali. Itakuwaje many years after that mimi niwe nje ya serikali? Mimi siwezi. Nilikuwa nimedanganywa. Eh, nilikuwa nimedanganywa. Kitu ilikuja inaitwa DAP. DAP. Yani sikujua DAP. Sijui DAP. Yani nilikuja nikajua ya kwamba hiyo ni tabu. Mimi nikaingia kwa hiyo kitu inaitwa tabu. Hata bibi yangu akaingia kwa hiyo. Na tukujua tunaingia kwa tabu. Nimetoka huko, nimehakikishia speaker ya kwamba mimi nikiwa mzee na nina wale wachache wananifuata Trans Nzoia, na hata outside Trans Nzoia kuna watu wanajua noa Wekesa. Isemekane ya kwamba leo Wekesa yuko na serikali. Mimi niko na William Samoe Ruto. Amenifanyia mengi sana ambayo siwezi kusema. Yeye mwenyewe anajua ile mambo amenifanyia. Na mimi nitachukua nafasi hii while I'm still alive kumfanyia yeye kazi. Bwana Wetangula unisaidie vile tulizungumza kwangu. Eh? Nipate nguvu ya kutembea na kusumuzia wale ambao tulikuwa tumepotea, tumeenda kwa hii mambo mengine, niwarudishe waje kufanya kazi na rais wangu William Samoei Ruto.